Ugali, ugali. Sio ugali. Meza hii iko hapo kwa mdomo, umeweka kwa mdomo kwa nini? Fadimi uko sawa? Umeshiba. Guys, zimeshiba. Unaona Fadimi imejiwekea kanusu hapo na nikusweat tu. Wewe mnirecommend kwa Dr. Joy Riju sasa. Hapa mambo imeboila. Acha ndio ona ugali penye kiko. Suzi look uganse uma kiasi. Si ugali. Ona ugali kiasi Jedida. Umeshameza nyama yako? Jaden shika. Ugali yangu inaanguka. Unajua unga imepanda wewe na tax. Weka hapa kapo na dada ibis. Dada ibis ina mbwembwe.